Tusha na kumkabidhi Mungu kila kitu, yani kumpa maisha yako yote ayaongoze. Sasa baba hapa atatusaidia kule jeshini. Jeshini yule hamdi jeshi au yule mkuu wa kikosi akitoa order au akitoa maagizo, no discussion, tekeleza kwanza agizo ndio uje uulize. Sio uambiwe chukua hizo tofali ameshapeleka pale uanze kubisha, kitakachofuata hapo ni kipigo. Sasa tafsiri hiyo ni kwamba hata kwa Mungu anapotuambia nataka muishi kwa namna hii, hiyo haina discussion, ni sisi kusikiliza ile oda na kuifanyia nini? Kuifanyia kazi. Sasa mambo ambayo yanaweza yakachangia, nikuwekea mambo mawili tu, yanaweza yakachangia Mkristo kuwa na utii, ni mambo mawili ambayo hayo mambo mawili akiyakosa Mkristo, nakwambia hivi, hata mchukue mumfunge kamba, mumdumbukize huko ndani, mfunge na milango ya kanisa, atatafuta namna atavunja hata patatoka, kwa sababu hana hayo mambo mawili. Hata mumshike nini, Shetani anachopambana cha kwanza andika, ni kufunga fikra. Kufunga fikra. Akishafunga fikra za muamini, huyu mtu hata mkihubiri, mkalia, mkajichanja kwa nyembe, hawezi kupokea kile ambacho kinaachiliwa, kwa sababu Shetani cha kwanza anapoyakamata maisha ya mtu anafunga fikra. Anaweza akajua kabisa nikifanya hivi ni dhambi, lakini anafanya nini? Ufahamu umekamatwa. Na huwa anapenda kusema hivi, kwenye kiwango cha akili za mwanadamu Mungu anaingia kule. Biblia imeturuhusu tutumie akili, lakini tusifanyeje? Tusizitegemee. Kutumia sio vibaya, ila ukizitegemea ni vibaya. Sasa tafsiri ya kufungwa fahamu, maana yake maisha yako yanakuwa katika mfumo mwingine, japokuwa kimwili unakuwa katika mfumo mwingine. Na katika engo ya ufahamu ndipo tunazungumza kwa habari ya nafsi. Bwana asifiwe sana. Nafsi. Mwanadamu ana sehemu tatu, ndio? Ana mwili, ana nafsi, ana roho. Inaanza roho, inakuja nafsi, inakuja mwili. Iko hivi. Kitu kikitoka roho kinapita kwenye nafsi. Okay? Nafsi, kwenye nafsi ndipo kuna akili. Kama kwenye akili zipo kwenye nafsi, maana yake kichwa kinachakata taarifa. Zile taarifa ndio zinakuja katika mwili. Kwa hiyo kiwango ambacho kipo katika ufahamu ndicho ambacho kitaamua mwili ufanye nini. Kwa hiyo kama fahamu zimekamatwa, kama fahamu zimeshikiliwa na Ibilisi, fahamu ya kwamba hata kama spiritually vitu vina flow kwa ajili ya huyu Mkristo, haviwezi kuja mwilini kwa sababu hakuna connection. Hawa ni watu watatu ambao wanafanya kazi kwa kushirikiana: mwili, nafsi, roho. Mwili, roho, nafsi, mwili. Kwa hiyo inaanza spiritual. Mungu ni roho. Kwa hiyo anazungumza na mwanadamu wapi? Roho. Ndio maana unaweza kukaa ukasikia kitu ndani kinakuja, fanya kitu fulani, tekeleza ajenda fulani. Hata ukitaka kuingia kwenye mazingira ya dhambi, kuna engo unasikia kabisa ndani, mwanangu, hapana, hichi unachotaka kufanya sio sahihi. Yaani hata kama unaenda kufanya, lakini ndani yako unasikia kabisa kuugua. Kwa hiyo ukisikia kuugua, jua pale mwili uko active na nini, roho iko active. Kwa hiyo roho Mungu anazungumza na wewe spiritually. Sasa kiwango cha kutekeleza mwilini au kutokutekeleza kinategemeana na kiwango cha ufahamu. Bwana asifiwe sana. Kiwango cha akili au kiwango cha maarifa. Pointi hiyo ya kwanza, maarifa. Kwenye ufahamu hapo unaweza kupiga stroke ukaandika maarifa. Ndio maana Hosea akaja akasema, Hosea 4:6, kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Sasa hapa ninapozungumza maarifa, ninazungumza kwa engo pana sana. Wengi wanajua kwamba maarifa ni kusoma Biblia tu. Maarifa ni zaidi ya kusoma Biblia. Nilikuwa nafundisha pale chuo NIT, nikawaambia, nilikuwa nafundisha kijana Mkristo na maisha ya utandawazi. Ilikuwa kama mwezi wa 4, nilikuwa na siku 2, nikawaambia kwamba utandawazi sio mbaya, lakini katika utandawazi kuna taarifa ambazo zimebebwa kwenye utandawazi. Sasa selection ya kuchagua kipi ni wewe. Yaani Mungu amekupa uhuru wa kuchagua.
nimeweka baraka na laana. Kwa hiyo hata huku kwenye mitandao ya kijamii na mambo mengine, hata kwenye hengo ya maarifa, kuna maarifa sahihi na kuna maarifa yasiyo sahihi. Kwa hiyo kiwango chako cha kuselect kitategemeana ukoje katika eneo la akili. Bwana asifiwe sana. Na nikawa najiuliza swali, siku moja mimi ningekuwa Suleiman, afu ndo nimepata hiyo chance, wewe singeomba hekima, nisiwe niwe tu kweli niko madhabahuni, singeomba hekima. Nilivyoona mahitaji yangu hapo, wewe kwanza ningeorozesha V8 kali. Mungu hapa cha kwanza naomba unipe V8. Bonge moja la V8, yani nikiingia nao pale kanisani watu wanashangaa, tumeshika njia. Yaani sio hivyo tu, ningeandika kwa Mungu, naomba nyumba yangu kwanza hiyo nikijenga. Yaani sio Afrika, dunia nzima hakuna nyumba kama hiyo. Sasa nakupeleka mahali, ningeomba Mungu nipe pesa. Nisiwe na, yani niwe na pesa ambazo haziishi, yani nikila tu ndani hivi nikiamka nimelalia minoti. Lakini kitu cha ajabu sana kwa Suleiman, alielewa engo ya ufahamu. Alifahamu kwamba ana eneo la nafsi, ambao eneo la nafsi linahitaji nini? Hekima. Kuweza kung'amua mishale inayokuja kwako kupitia engo ya maarifa. Okay. Kupitia ufahamu unaweza ukamtii Mungu au usimtii Mungu. Inategemeana nani amekamata ufahamu wako. Ndio maana pointi ya kwanza nasema sababu kubwa inayofanya watu wengi wasimtii Mungu, kukamata ufahamu. Kwa hiyo Suleiman alijua kama akipewa gari haliwezi kumzuia shetani. Suleiman alijua kwamba kama nikipewa nyumba haiwezi kumzuia shetani. Sawa, baadaye na yeye mwanadamu kuna muda alikengeuka, lakini katika maamuzi yake ya uongozi alikuwa ni mfano mzuri sana wa mfalme ambaye aliacha alama kubwa. Wafikiria mpaka kuna wafalme wenzao wanatoka, sio wanakuja mikono mitupu, wanakuja na vitu, wanakuja na maswali magumu, wanakuja kutafuta hekima. Ulikuwa ni uwezo wa ajabu sana ule Mungu alimpa. Na iliponishangaza sana ni kwa habari ya wale wanawake wawili. Unaona? Sasa mimi nikasema ningefanyaje? Lakini hiyo ndio hekima ya Mungu. Kwa hiyo hekima ya Mungu inakaa katika kiwango cha kwenye ufahamu wako. Na ndio maana nakuja pointi ya pili hapa. Ni neno la Mungu. Baada ya shetani akikamata kwenye eneo la ufahamu, cha pili anakuja kukukamata kwenye eneo ya kusoma neno la Mungu. Niwaambiaga hapa, kuna mtu yuko lazi kuangalia episode zaidi ya 100 kwa siku za Korea, lakini mpe tu aya moja ya Biblia asome. Atakwambia mtumishi, nimechoka. I know. Na Kiingereza chenyewe kile cha kuombea maji. Yes, because I'm tired. Oh, I know. Lakini mtu kama huyo ukimchukua au ukamweka kwenye engo ya kukaa kuangalia season au kuangalia Simba na Yanga, unasema ndio yeye. Nini? Anajua ukiwa na neno la Mungu ufahamu unafunguliwa. Okay? Ufahamu ukishakuwa unlocked, ukishafunguliwa, utii lazima uje automatic. Kwa sababu chochote ambacho unataka kufanya, neno litakuongoza. Kwa hiyo oda yoyote itakayokuja, kwa sababu kwa hivyo mwanadamu umekaa hivi, kuna baraka kuna laana, vyote vinakuataki. Sasa selection ya kubonyeza button ni wewe. Na hii sasa inategemeana na neno la Mungu lililoko ndani. Ndio maana maandiko kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 119 na mstari ule wa 11. Zaburi ya 119 na mstari wa 11. Maandiko yanasema hivi: moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Okay? Mtu ambaye amtendi Mungu dhambi ni mtu anayemtii Mungu. Hauwezi kusema namtii Mungu lakini unamtenda dhambi. Hapana. Ukiona mtu anamtenda Mungu dhambi, maana huyo mtu hana uhusiano na nani? Tulikuwa sisi kwa wazazi wetu tulikuwa wadogo. Ukimtii mzazi, hata zile sheria atakazokuwa anatoa pale nyumbani utazifurahia. Hanikwambia urudi mwisho saa 2, unasikia? Sawa baba. Kwa sababu ndani yako kuna nini? Kuna utii. Na ule utii umesababishwa na nini? Na kwa sababu unataka usimtende dhambi, usimkosee nani? Mzee. Bwana asifiwe sana. Hilo jambo la kwanza.
So kwa sasa jambo la pili hilo neno la Mungu. Lakini katika hiyo lengo naweza kukwambia kitu kimoja kwamba shetani anapambana sana usome neno. Some neno. Some neno. Some sana. Kwa sababu anajua ukisoma neno utakuwa mtu tofauti sana. Kwa hiyo ndio maana akasema pointi yangu ya kwanza. Kuna muda tukawa tunalaumu kwa nini kanisa lijai ibada za katikati ya wiki shida. Ufahamu umejazwa nini? Ufahamu umejazwa nini? Nataka ufahamu umejazwa nini? Kilichojaa kwenye ufahamu ndio kinachoendesha maisha ya mtu. Kwa hiyo kama limejaa neno litalani maisha. Kama zimejaa tamthilia za Kikorea, ndizo ambazo zinaendesha maisha. Kama kuna vitu ambavyo viko kinyume na Mungu vimejaa kwenye ufahamu wa mwanadamu, ndivyo ambavyo vitaendesha maisha yake. Jambo la tatu ni maisha ya maombi. Ili uweze kumtii Mungu, maisha ya maombi. Kwa hiyo shetani anakukamata ili usimtii Mungu, anaua uhusiano wako wa kuomba na Mungu. Kwa sababu maombi ni mawasiliano na Mungu. Na hakuna njia ambayo unaweza ukawasiliana na Mungu haraka isipokuwa maombi. Hapa sizungumzi maombi ya kuomba kwenye kundi. Ukiwa kwenye kundi unaweza ukaomba hata masaa 7. Ukiwa peke yako, personal, peke yako, una uwezo wa kuomba hata saa 1. Unajua Yesu sio kwamba tino kanao kuomba nao wale wanafunzi. Alitaka ajue kiwango chao cha kuomba kikoje. Ndio maana akaenda akajitenga, akawaacha wenyewe. Nini? Alitaka aone personal wao binafsi ni kiwango gani wanaweza kumtafuta Mungu kama mimi sipo. Nasema kwamba ni kiwango gani unaweza ukamtafuta Mungu kama uko nje na waamini. Ni kiwango gani unaweza ukamtafuta Mungu katika hali ya maombi kama uko peke yako chumbani au uko peke yako katika mazingira yoyote yale. Tasikia mtu anakuambia mimi niko busy sana siwezi kuomba. Mwambie wewe uko busy? Hayuko busy. Unatafuta nini? Tafuta nini? Busy. 1 hour. Yesu aliweka moto chini sana. Saa 1. Baadaye siku ina masaa 24. Masaa 24 Mungu amekwambia 1 hour tunipe mimi. Na kuna mtu anajua kwamba kuomba ni ile hali ya kushout kufanyanya no. Sometimes kuna vitu vingine ni secret. Wewe uweze ukalala njafu unaanza kuomba pale majirani wanasikia. Baba katika jina la Yesu usijala usiku nibariki Bwana nipe kesho gari. Watu wanasema hey, inakuwaje mlokole amelala njaa? No. Kumbe kuna maombi mengine ni select, yani inakuwa ni secret, yani ni siri. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Yesu akasema kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 14 na mstari ule wa 38. Marko sura ya 14 na mstari ule wa 38 anasema hivi, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho inazi ila mwili ni dhaifu. Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Majaribu ndio tiketi ya kuondoa utii kwa mwanadamu. Nakupa mfano, mimi na mfano mengi. Majaribu ni tiketi ya kuondoa utii wa mwanadamu kwa Mungu. Ukitaka uone utii wa mwanadamu kwa Mungu, usimtafute kipindi ana furaha, tafute kipindi cha majaribu. Ukitaka uone utii wa muamini, usimtafute akiwa na maisha raha. Mtafute kipindi ambacho umebananishwa kwenye 18, kipindi cha majaribu. Siku moja nikakutana na mtu mmoja akaniambia mimi na maisha magumu sana, alikuwa binti. Kwa hiyo my selection nimeona bora niingize kwenye kujiuza mwili wangu, sasa nipate pesa nilipe kodi. Na naona ni right choice, yani ni uamuzi sahihi kabisa nimefanya. Alikuwa mzuri kuimba na alikuwa wise kwenye hekima, maarifa alikuwa nayo ya kutosha. Nini shetani alichokileta ili kupiga utii? Majaribu. Na kuyashinda majaribu ni maombi. Sababu maombi yanakupa nguvu. Okay, rudi kwa Yesu kila amepanda kule bustani ya Getsemani. Before ya kuomba alikuwa anaongea nini? Na baada ya kuomba alikuwa anaongea nini? Maandiko yanasema hivi, katika kusoma kitabu kati ya nyaraka zile
zile vitabu vya Injili vile vitabu vinne hivyo, tutaona kuna kitabu kimoja mwisho kinaeleza hivi. Umesahau kitabu gani? Lakini kuna kimoja kinasema before ya kuomba alisema Baba, kikombe hiki niepuke, si ndio? Alipoenda kwenye ile jiwe akawa anaomba, akalia machozi ya damu. Okay, nini kimefanya alie machozi ya damu? Chungu, mwili ulikuwa dhaifu. Second, malaika Biblia inasema akashuka akamtia nguvu. Alisua kuna kwa alimtia nguvu Yesu. No, alitia nguvu nini? Mwili. Bwana asifiwe sana. Alitia nguvu mwili. Kwa hiyo walipotia nguvu mwili, mwili ukawa dhaifu. No, roho ikawa active. Akasema Baba, kikombe hiki, lakini kama ni mapenzi yako nifanyeje? Akasimama mwamba, akawa tayari kwa lolote. Kilichomsaidia kustahimili majaribu ni maombi, kwa sababu tupo katika mwili. Ndio maana tunaambiwa tuombe, kwa sababu Yesu amesema mwenyewe, roho ilazi lakini mwili ni nini? Sema kweli kabisa, roho nilivyo vizuri kuendea msalaba kabisa. Naona mimi ni Mungu, ninaona naweza kwenda kambale Golgotha nikapigwa misumari nikavumilia kwa sababu niko rohoni. Lakini huu mwili niliovaa, huu mwili unaogopa, unahisi zile feelings za maumivu, vile pigwa makofi, kupigwa ngumi, mwili ukaanza kuingiwa nini? Udhaifu. Kilichomfanya aende nini? Maombi. Ndio maana nasema kesheni muombe, msije mkaingia wapi? Kwa hiyo maombi yanakuepusha na jaribu. Sio kama majaribu hayatakuja, yatakuja. Lakini katika majaribu yale yale utamtii Mungu. Hautaruhusu jaribu likutoe mikononi mwa nani? Hautaruhusu situation ngumu ikutoe mikononi mwa Mungu. Utakaa na Mungu katika mazingira yoyote. Bwana asifiwe sana. Nitaka kuonyesha vitu vitatu, lakini twende kwenye somo letu ambalo linasema sadaka na utii. Hapa nataka niongee kitu kimoja kwamba kuna sadaka moja ambayo Yesu alizungumza kwenye maandiko, sadaka ya mwanamke mjane, ambayo inapatikana kitabu kile cha Marko sura ya 12 mstari wa 41 mpaka 44. Marko 12 mstari wa 41 mpaka 44. Hii sadaka ya mwanamke mjane Yesu alikuwa anazungumza kwa habari ya moyo. Kwa maana maandiko akasema nini? Anasema ilipo na moyo wako, anasema hazina yako ilipo. Kwa hiyo kwanza moyo ni lazima sadaka na utii. Yaani utii na sadaka. Ukitoa sadaka, Mungu angalia kwanza sadaka, anaangalia utii wako kwake. Sasa katika hiyo lengo kanisa limekamatwa. Ndio maana sasa unakuta mna mwingine watu kwenye ibada katikati ya wiki hawaji. Sasa Mungu anipambane nikamtolee Mungu sadaka. Toa ni halali, lakini utii kwanza. Nazungumza mfumo wako wa maisha. Mungu akiingia akaanza kupeleleza kitu kimoja kimoja, kuna kitu anajivunia, anaona uwepo wa Mungu. Lakini ukitoka hapo, kuna sadaka moja ambayo ilitolewa na mfalme wa kwanza Sauli wa taifa la Israeli, ambayo ile sadaka haikuambatana na utii, na ile sadaka ikamtoa kwenye nafasi, kwenye kiti. Watu some hapo kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 22 na 23. Kitabu kile Samueli wa kwanza sura ya 15 22 na ile 10, sura ya 10, Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22 hadi wa 20. Maandiko yanasema hivi: naye Samueli akasema, je, Bwana uzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Sasa nataka nichambue hapo. Anasema hivi, kutii ni bora kuliko nini? Sadaka. Dhabihu ni aina ya sadaka. Afu anaendelea kama hivi, kusikia nini? Kusikia sauti ya Mungu ni bora kuliko mafuta. Mafuta ya beberu ilikuwa ni aina ya sadaka, kama tunavyosema hadi jengo fungu la 10. Mafuta ya beberu ilikuwa ni sadaka ambayo ilikuwa inatolewa kipindi hicho cha Agano la Kale. Sasa anasema kutii ni bora kuliko nini? Kwa hiyo usitaki kuua utii kwa sababu ya sadaka yako.
yake kuacha kusikiliza sauti ya Mungu anayozungumza na maisha yako kwa sababu ya sadaka unayoitoa. Kwa sababu sadaka haiwezi kumfanya mtu alisi uzima wa milele. Kinachomfanya alisi uzima wa milele ni utii. Kasome habari za Kornelio. Alikuwa mtoaji mzuri wa sadaka, lakini Mungu anamtokea anamwambia, nenda, kuna mtu atakwambia ya kupasayo kufanya. Nasoma vizuri kule mbele, alikuja kabatizwa, si ndio? Yeye na familia yake yote. Malaki alikuwa anatoa, lakini hakuwa katika mfumo wa Mungu. Mungu alikuwa kila akiangalia sadaka, mbona zinakuja nyingi huku za nani? Anasema hizi za kumi hapa, lakini kwa Mungu alikimwangalia kwenye kitabu cha uzima hayupo. Anatoa kweli kabisa kwamba anatoa sadaka, lakini ninaona kabisa zinafika huko mbinguni na nasikia kabisa harufu nzuri, lakini nikiangalia kwenye kitabu changu huyu mwamba anamhitaji akatengeneze maisha yake. Bwana asifiwe sana. Namhitaji huyu akatengeneze maisha yake. Namhitaji. Ni kweli kabisa katoa sadaka nyingi, naona ziko huku zinakuja na zinanukia vizuri, na ni mwamba ambaye anasaidia kabisa wahitaji, lakini hana uhusiano na mimi. Hajamwamini Yesu Kristo akatengeneze. Bwana asifiwe sana. Hasikii sauti yangu. Sasa ukija kuona hapo, unakuja unaona kilichompata Sauli. Sauli aliposhindwa kutii sauti ya Mungu, nini kilitokea? Ukiendelea kusoma mstari wa 23 hivi, kwani kuasi ni kama dhambi ya nini? Uchawi. Afu anasema na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago, na kwa kuwa umelikataa neno la nani? Naye Bwana amekukataa wewe, usiwe nani? Usiwe mfalme. Yaani kwa sababu tu kumsikiliza Bwana, ukaona wewe kutoa sadaka ni bora kuliko kuishi maisha ya utakatifu, kuliko kuikimbia dhambi. Okay. Haiwezi kukusaidia kuishi uzima wa milele. Cha kwanza kabisa, sadaka yako ilipo ndipo na moyo wako. Sasa uwezi ukaniambia sadaka yako unaielekeza kanisani alafu moyo wako upo duniani. Hauwezi ukaniambia sadaka yako ipo huku kanisani inanena mema kwa damu ya Yesu, lakini roho yako, moyo wako haupo kanisani. Bwana asifiwe sana. Alikuwa sahihi kabisa kutoa sadaka, lakini moyo wake hakusikiliza maagizo ya Mungu. Mungu alimwambia, mimi nimekusudia kuagiza vile. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Wani kuonyesha kitabu kimoja. Fungua kitabu kile cha Misali, sura ya 15 mstari wa 8. Kitabu cha Misali sura ya 15 na mstari ule wa 8. Misali sura ya 15 mstari wa 8. Maandiko yanasema hivi: sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa nani? Kwa Bwana. Afu anasema bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Anasema sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana. Kinyume chake ni kwamba sadaka ya mtu mzuri ni furaha kwa nani? Kwa Bwana. Lakini sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa nani? Ni kweli itafika, itapokelewa, itabarikiwa, lakini kama mtoaji mbaya, tafsiri yake ni kwamba ana ushirika na Kristo, aishi maisha ya utakatifu, hayupo karibu na Kristo, ni chukizo. Afu anasemaje? Bali maombi ya mtu mnyoofu ni furaha yake. Bwana asifiwe sana. Anafananisha sadaka na maombi. Anasema huyu anawezekana akawa na sadaka, lakini moyo wake ni mnyoofu. Okay. Kuna sisi ni kanisa hili, sisi ni wapi? Ile mama alikuwa aje kanisani, anawapa watoto sadaka waje wamtolee. Yeye anakaa nyumbani. Jumapili anakaa nyumbani. Haumo, yuko busy anatafuta hela, haiko busy. Yaani anaituma sadaka ije huko afu yeye kule. Jesus Christ. Yaani yeye haji ibadani, sio kwamba anaumwa Gaza, sio kwamba ana shida, no. Ana shida, hana. Lakini haji kanisani. Alafu ile sadaka yake anawapa watoto waje wamtolee. Baadaye alete moyo upone kwanza. Bwana asifiwe sana.
Akileta moyo ukaponywa, uzima wa milele anauona. Mungu aponye sadaka, Mungu anaponya moyo. Kwa sababu mtu akiponywa moyo atatoa kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hata kwenye mazingira ambayo ana kidogo atatoa kile kidogo kwa ajili ya utukufu. Ndio huyu mwanamke mjane maskini, ndani ya moyo wake alikuwa amejaa Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema akatoa senti yake ya mwisho katika vile alivyokuwa navyo. Hakutoa kwamba ili aonekane kama wengine, no. Alitoa kwa sababu moyo wake ulikuwa amekaa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hakutoa kwa sababu wengine wametoa. Ndani ya moyo wake aliongozwa na Mungu. Utii ulimsukuma kutoa sawa sawa na Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo some kitabu kile cha Zaburi ya 51 mstari wa 16 mpaka wa 17. Nadhani kwa sababu ya muda nitamalizia kidogo hapo ili tusali tuendelee na ratiba nyingine. Sadaka inatakiwa iambatane na moyo wa mtu. Kusoma kitabu kile cha Zaburi ya 51 mstari wa 16 mpaka ule wa 17. Lakini ukianzia kule mstari ya juu anasema Mungu nirehemu mimi sawa sawa na fadhili zako nini. Anaomba toba. Daudi atengenezewe uhusiano wake na Mungu. Kumbe kilichokuwa kinatakiwa kutengeneza uhusiano wake na Mungu sio sadaka. Anakuja kukalify hapa, anakuja kuipinga. Anasema tusome Zaburi 51:16-17. Ukianza mstari anasema Mungu nirehemu mimi sawa na fadhili zako kiasi wingi mema wako ufite makosa yangu. Anaanza kuomba. Hiyo ni Zaburi ya toba, sio? Lakini kuna key point anakuja anajua kumbe sadaka haiwezi kuondoa dhambi yangu. Anasema hivi, maana haupendezwi na dhabihu. Anasema au ningeitoa wewe ulizii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika. Mungu hautafanyaje? Hautaudharau. Moyo uliovunjika, moyo uliopondeka, moyo ambao ukisikia neno la Bwana unatetemeka. Ukitoa Mungu mwenyewe anajasirizia. Bwana asifiwe sana. Ukitoa malaika wenyewe wanafurahia, wanasema kuna mtu katoa. Hata kama ni kidogo lakini umekitoa kwa sababu ndani yako Mungu amejaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ni mtego ambao nataka nifundishe leo, ambao shetani amelikamata kanisa kwa kiwango kikubwa sana. Nimekupa mfano wa huyo mama. Jumamosi anakuja watu wanachukua sadaka aenda anaweka, Jumapili anawapa waje watoe, afya analala nyumbani. Haumwi, hana shida yoyote, anatafuta pesa mpaka Jumapili, alafu anawatuma watoto. Yaani watoto baadhi yao wao wanakuja kumletea sadaka. Ila moyo wake kauacha wapi? Mungu anahitaji moyo, Mungu anahitaji sadaka. Ukipona moyo, utatoa sadaka kwa utukufu wa Mungu. Hakuna atakaye kulazimisha. Ukishapona moyo, hakuna atakaye kulazimisha kumtolea Mungu sadaka. No. Ila wewe mwenyewe utatoa kwa moyo wa kupenda na matoleo yatapanda ndani ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo cha kwanza ambacho Mungu atusaidie kwenye kanisa letu ni kuponya mioyo yetu. Akiponya mioyo yetu, automatic matoleo yanapanda automatic. Sababu hata mtu kama ana kidogo atatoa kwa kiwango kile ambacho Mungu anasikia. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nikasikia siku moja nasema sehemu moja kwamba tunatuma mtu kuja kuhamasisha kutoa sadaka. Kashtuka, sadaka unahamasishwa? Toa kile ambacho Mungu anamwambia utoe. Bwana asifiwe sana. Ukiona mpaka hao watumishi wetu wa Mungu wanaweka wahamasishaji, jua kuna mahali kuna shida. Wameshaona kuna sehemu kuna shida, kwamba hawa watu mpaka tuwakumbushe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utii unatakiwa kuendana na sadaka. Kwa hiyo kama sadaka yako unaitoa, basi uhusiano wako na Mungu uwe mzuri. Sababu hata siku tukiondoka kwenye maisha haya ya mwilini, kitakachoamua tunaenda wapi ni utii kwa Mungu, utii wetu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sisi tukaonekana huku nje tunafanya kazi za kanisa, tunajitoa. Sadaka sio pesa tu. Unapozungumza sadaka, sizungumzi kwa habari ya pesa. Nazungumza kwa habari hata muda kufanya usafi. Nazungumza kwa habari ya utumishi. Nazungumza hata kwa habari ya muda wako, mali zako. Sio mambo ya pesa.
Kwa inawezekana ukawa unafanya hilo lakini hauna uhusiano mzuri na Mungu. Kwa hiyo ni hasara. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe sana. Nafikiri kuna kitu Mungu amekusaidia umekiona. Na nimekupa mfano wa Sauli na nimekupa mfano wa Kornelio. Na nimekupa mfano wa huyu mwanamke jane maskini ambaye ni sehemu ya watu ambao walitoa sadaka. Na kila mtu alitoa kwa kiwango chake na mazingira yake. Ombi letu ni moja tu. Mungu atupe moyo wa utii ili sadaka zetu ziambatane na mioyo yetu. Narudia. Mungu atupe moyo wa nini? Wa utii mbele zake. Alafu sadaka zetu tunapozitoa ziambatane na nini? Sababu anasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapo. Sasa itakuwaje hazina iwe kanisani, moyo uwe nje? Pia kuna wengine unaweza kukuta moyo huko afu hazina iko duniani. Iko duniani. Lakini mbele yetu ni moja. Mungu atupe moyo wa utii kwanza kwake, alafu ili sadaka zetu ziambatane na mioyo yetu. Tunapotoa, tunatoa kwa ajili ya utii na tunatoa kwa ajili ya kupendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Basi naomba tusimame. Ombi letu ni hilo tu kwamba muombe Mungu atupe moyo wa utii. Mimi sijui kiwango chako kikoje na Mungu, mimi najua ya kwangu, lakini Mungu ni mwaminifu, kila mmoja anatujua kwa namna yake ya ajabu na hata kumtolea kila mtu anajua kiwango gani ambacho anamtolea. Mungu angalia ukubwa, angalia udogo, anachoangalia kwanza ni utii katika utoaji. Kwamba hata kama umetoa ni kidogo, ni kikubwa, lakini Mungu anakiheshimu kama kimetolewa kwa moyo wa nini? Wa utii. Bwana asifiwe sana. Mwokozi nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu yako. Mwokozi nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu ya Mwokozi. Nimekuja unitakase moyo wangu kwa damu. Mwokozi nimekuja unitakase moyo wangu kwa damu ya Mwokozi. Nimekuja Baba, unitakase moyo wangu kwa damu ya. Nikubali Bwana, nikubali Yesu, nikubali, unitakase moyo wangu kwa damu ya. Nisamehe Bwana, nisamehe Yesu, nisamehe Bwana, unitakase moyo wangu kwa damu ya. Nirehemu Yesu, nirehemu Baba, unitakase moyo wangu kwa damu ya. Unioshe Yesu, mimi ni mchafu, unioshe Bwana, unitakase moyo wangu kwa damu ya. Nenda mbele za Mungu, zungumza na Mungu kwa habari ya maisha yako.
Mwambie Mungu akupe moyo wa kutii pamoja na kumpendeza yeye, lakini pia sadaka yako ikambatane na moyo wako sawa sawa na mapenzi yake. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa kuwa ahadi zako ni za kweli. Asante kwa kuwa kila ulichokisema utakitimiza kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa kuwa ahadi zako si kama za wanadamu. Asante kwa kuwa wewe si mwanadamu hata useme uongo. Kila ulichokiahidi lazima utakitimiza. Nasi Bwana, tuko mbele zako wakati huu wa jioni. Tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi wako ambao umeuachilia kwenye maisha yetu wakati huu na saa hii Bwana. Asante kwa neema yako. Asante kwa kibali ambacho umeweza kukiachilia hata wakati huu na saa hii Bwana. Tunajua kabisa ni utukufu wako Mungu, sio kwamba tulistahili sana, wala si kana kwamba tulitenda matendo mema sana tukaweza kuwepo hivi tulivyo Bwana. Tunasema asante kwa ajili ya neema yako Mungu. Hata wakati una saa hii tunaposogea mbele zako Bwana, tunaomba msaada wako Bwana, tunaomba msaada wako Bwana, tunaomba Bwana uturehemu Bwana, tunaomba Bwana ututakase Bwana, pale ambapo mioyo yetu ilipigwa, pale ambapo mioyo yetu ilichafuliwa, pale ambapo mioyo yetu iliondolewa utii na tukajikuta tumeingia kwenye mfumo ambao haukupendezi. Yesu, tunakuomba utusaidie. Yesu, tunakuomba utushike kama kanisa Bwana. Shika viongozi wa kanisa, shika mchungaji, shika mwinjilisti, shika mbarisweka, shika wazee wa kanisa, shika washarika mmoja badala ya mwingine, shika vikundi vya uimbaji, vikundi vya kina mama, wakina vijana. Bwana, ukasimame na kanisa letu katika jina la Yesu Kristo. Utuwezeshe Bwana, tunapokutolea Bwana, tukutolee kwa moyo wa kupenda, ili kazi yako ipate kwenda mbele, ili kazi yako ipate kusonga mbele. Katika jina la Yesu, tukutolee kwa utii Bwana kila ambacho kinazuia utii kwenye maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo, akina kibali Bwana, tunakuomba utushike kwa mkono wako wenye nguvu. Tunakuomba utushike kwa mkono wako wenye nguvu. Tunakuomba utushike kwa mkono wako wenye nguvu. Bwana, tuwezeshe, wezesha kanisa lako, wezesha kanisa lako. Sisi ni kanisa lako sasa, tumekuja mbele zako sasa, tunaomba msaada wako sasa. Bwana, tunashuka. Bwana, tunashuka. Bwana, tumekuja kwa unyenyekevu mkubwa. Mungu, tunaomba huruma zako zipite kwenye usharika wetu walio farasi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, fufuka kwenye maisha yetu kwa ajili ya utukufu wako. Fufua mioyo yetu ambayo imekamatwa kwenye eneo la utii. Maana tumeona Sauli wakuja kukutii, ulimtoa kwenye nafasi ya ufalme, lakini Bwana, tunaona Kornelio kwa sababu ya sadaka zake ulimtuma mtu akazungumze naye ukampasha habari na maisha yake yakabadilika. Bwana, tunakuomba utusaidie. Tuko tayari Bwana, tuko tayari Bwana. Pita mioyo yetu Bwana, peleleza mioyo yetu Bwana, zungumza nasi Bwana, zungumza nasi Bwana. Tuko tayari Bwana, tunaomba msaada wako Bwana, wenyewe hatuwezi Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu aseme nasi, zungumza nasi Bwana, zungumza nasi Roho Mtakatifu. Tuko tayari Bwana, tutumie vile upendavyo. Tuko tayari Bwana, tutumie vile upendavyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tumekuja na mioyo yetu iliyo na udhaifu, mioyo iliyo na maumivu, mioyo ambayo haina utii. Bwana, tugange kwa dawa yako ya damu ya Yesu, tugange kwa damu ya Yesu, tusafishe kwa damu ya Yesu, tutakase kwa damu ya Yesu, tukubali kwa damu ya Yesu. Tengeneza kitu kipya ndani ya mioyo yetu, roho ya utii ikaingie ndani ya mioyo yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana, tunakuomba. Bwana, tunakuomba, tunapokuita jioni Bwana, usitupite mtakatifu wa Israeli. Tunapokuita jioni ya leo, usitupite Likipo, Mungu mwenye nguvu nyingi. Tunapokuita jioni ya leo, Mungu tusikie. Baba, tusikie. Ni upendo wako kwamba uko pamoja na sisi. Umeahidi kwamba
hauwezi kutuacha. Bwana, tusikie watoto wako jioni ya leo Bwana. Gusa mioyo yetu, gusa mioyo yetu Bwana kwa damu ya Yesu. Gusa mioyo yetu Bwana kwa damu ya Yesu. Gusa mioyo yetu Bwana kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho kilisimama kuzuia mioyo yetu isiweze kukutii, iwe kwa vijana, iwe kwa kina baba, iwe kwa kina mama, iwe kwa kila mtu yoyote, katika jina la Yesu, hicho kiambaza kilichosimama akina kibali tena, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ingilia kati, Bwana ingilia kati, Bwana ingilia kati. Tunaomba msaada wako, tunaomba msaada wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa maana wewe ni mwema, asante kwa maana fadhili zako ni za milele, asante kwa kuwa unasikia maombi yetu, asante kwa kuwa umetujibu, asante kwa kuwa umetutazama kwa jicho la huruma. Umesema ya kwamba ila aombaye upokea, nasi tumeomba, tuna imani hiyo kwamba tumepokea katika jina la Yesu. Tunaenda kuona matunda kwa ajili ya utukufu wako ndani ya usharika wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tenda Bwana, maana wewe ni mwema. Amen. Naweza kumshangilia Bwana kwa makofi na Mungu akubariki sana. Amen.